If you win 1 million today, utafanya vipi? Mimi nikiwin 1 million leo inamaanisha nimeshaomoka na nikiomoka ukifika kwa gate yangu umekuja kunitembelea na probox utasikia bodyguard wangu akiongea kwa over tango 1 tango 2 we can see a suspicious vehicle approaching over. What are you saying? What are you saying? What is he saying? Let me stop. Eu trouxe só uma